Atere mwesimua angali hedi agioka woko ere tuwa official charges ni ive exubi. Na tutiri hedi tamma wakili amwesimua tuge mutara kuligana na media ate ripoti ya charges isi ya kego jagiru. Dita ango tutiri yawe ya natutiri kaa nevegia na kogwe tuwe woko kuligana na wadoto ndo ugenegero samoji ugenyi tuwa niyari kondete statement. Na statement we kuri kia kure kodi soke we woke igo tiri. Ni kuga we bode ina we woke igo. Na re wikwe to kweda. Ari ambara ale duga wohoro yu. Okoro DPP. Nye ugire to tiga ditagu. Mwesi mwa na kaya ditagu. Na ndendela kena tatu hatu na mwesi mwa. Sene tatu tu ilo kukangata. Na nedona odo. Anegra na kwe media. Na ukikorwa digali siku mwere te okuwa. Newe gama tuwele ni officially. Ni dena data wakiri na mheshimiwa wakiri wa mheshimiwa dede tuna mheshimiwa simu nake ni wakiri na tue haa ijue ni gwe toa editago kogo tutiwe inyumura tuwera abu ite inyumura tuwera na agotiri hede tukete kira communication ya mudemba oyo osio tutikete kira diko higire tutikomete mheshimiwa mude da komete na tutikwe siri ya dirikari egi korwerane kere hirie vigari kikosi kigima kigihorana na batuni ya mikwara ya materialist utuku mugima maraire makihita mwesi mwa o ginya makamweterera ninge thutha wa kuriho kurekia kurekia eta wadikimura akana mwesi utiri tu ngio yo horo cio ringi na ithe na IG bi datwari ili IG na simu sia mwesi mwa kaundi komande na simu ya mwesi mwa riu huko ipito kulitone either IG kana DPP officially to communicate with you. Na mwesi mwa kangata, na teju tono na kenya dedikite yu horosyo. No tutiwiti kira, aduwaria mara rutete horoyo, matukere u atiri unio, tuwe haa atene yu mea kugatu zenge. Na utiri kuki ditako, soke weiruwa umeke, hore ero, uatene wareke ya mwesi, utiri ubra ditako. Na jani kwele here ego. Lehe, areri uira, matukane, na aditangani woko tukwenda mudi tangani woko ni wote na hatire na thina no moke matwere ri officially na no clarify no moke ri matwere officially ditango ni ekatia ni avega kana matire kitie gucora ditango no ni tukwenda kukiuga na makiruta wira ucio wothe ri ndigai korwo no maundu mara marari ho masiasa ma kuharasi na kuhanyukia ndu gutari na kwihariria kuria kwagirire Uni mujube, ukikuwa mujube ni ya kwa hanyo kiyo kuhole, mudu wa kawaida raia. Ana, mudu wa kawaida ya ya ya. Kiswahili, anza na kiswahili. Ya kwanza, ningetaka kushukuru sana watu wa Kiharu na watu wa Murang'a. Kwa vile wametua wa nasisi. Kutoka siku ya Saturday vile ni maneno isitokea. Na mimi nikitaka kusema, mimi ni mtu ambaye ni mtulivu sana. Na hawa watu wa Kiharu wananijua, nilifanya kampeni hapa, sijawahi tukana mtu. Na sijawahi fanya kitu yoyote ambayo iko kando na sheria. Na nikitaka kusema, siku ya jana nilikamatwa hapa katika kanisa ya ACK, kulikuwa na hafla ama show ya TV, na mimi niliona battalion kubwa sana. Na ile kitu ilianza kwanza kuniweka hofu, ni kwanza gari zetu zote, yangu na ya marafiki wangu walitoa pumzi hizo gari zote including my own car na walikuwa pia wanagongagonga vio na sasa vile nilitolewa nikapelekwa huko nikawekwa cell na nikapata hata watu wawili voters wa hapa Kiharu na tukakaa tena nikatolewa nikaambiwa tuna pahali napelekwa mimi nikawekwa katika Subaru na kulikuwa na so many Land Rovers mbele na nyuma na watu na AK-47 na tukienda nikauliza tunaenda wapi hawaku wanataka kuniambia lakini kufika keno nikasikia wanaanza kusema yesa wakazunguka nikauliza mnanipeleka wapi kuja kwa barabara ile kitu iliweka hofu zaidi those vehicles wakasimama ama zikasimama kwa bike na vile zisimama na ni usiku nikaanza na of course hakuna gari inanifuata zetu walikuwa wametoa pumzi nikaona sasa maneno imeharibika. But kwa bahati ya maombi ya watu wa Kiharu,
wakaingia tena kwa gari na wakakuja. But I want to say our police people, our police officers are very good, very professional. But I could see clearly kuna mtu alikuwa anawaeleza cha kufanya, lakini wakaona pengine hawawezi jiweka kwa shida kwa sababu ya mtu mwenye anapiga hizo simu. Sikuwa naelewa ni nani. Na mimi nataka kushukuru watu wa Murang'a. Nataka kushukuru watu wa Murang'a sana kwa kusimama, wa mama wa Murang'a na wazee na vijana kwa kuniombea, kwa sababu niko hapa uhai kwa sababu ya maombi yenu. Na mimi niliambiwa jana, nikaandika statement na nikasign na nikaelezwa nikuje hapa kwa koti. Na nikaita mheshimiwa senator, my lawyer, na mheshimiwa Alice, na mheshimiwa Geshimu, na wakanieleza lazima tutii koti. Na mimi nikasema lazima nikuje. But I also want to say, nimeona ripoti. Na mimi nikipewa tu ripoti sina kesi, najua watu wa Kiharu wanagoja kuona hiyo. Because they know I have never, sure. Too sad, I have never done anything to embarrass them. But I also want to caution, na ni vizuri nisemee hapa kwa koti. I want to request, mimi na nilisema jana, tulifanya kazi sana kuweka hii serikali katika kwenye iko. Tukauza maproti wenye walikuwa na kidogo, hata bila makao. Tuka campaign, na kuna watu wamepewa kazi kwa serikali. Because there is no way you can convince me 150 GSU officers can come to Murang'a to hand such a thin person like myself, honestly. Na kama hawana orders. Na mimi nataka kuambia, our PSK Bishop, tafadhali kwa sababu I know what I'm saying. Mimi siyo mjinga. Na nikisema hiyo, I am saying something I can substantiate. Tafadhali tusiweke polisi wetu katika siasa. Mimi niliwasikiza jana, very professional. In fact, the guy alikuwa kando yangu ni mtu hata nilikuwa nasikia akisema ako na master's degree. So I know ni watu wanatii sheria. Tusiwatumie kwa njia mbaya. Na pia nashukuru raia kwa sababu mimi natoka Kiharu. Kiharu is where Matiba was MP. Na Matiba alikuwa anasema let the people decide. Sure. Mimi people's power. Watu wa Kiharu wakiniambia kazi yangu imeisha, nitashukuru Mungu niseme asanti kwa nafasi. Lakini sitaitikia intimidation. Na niko hapa koti, kama kuna mtu wako na mashtaka, I am ready to say the whole story because I know from my heart is clean. I am only pleading with them. Mimi ni kijana, na mimi ni kiongozi. Tafadhali, let no one think of harming me because I know there are those plans. Jana tukienda, tulikuwa na report. And it's good I clarify, kwa sababu ni maisha yangu. Kwa nini nilikuwa natolewa Murang'a nipeleko Kamukochi? Because we also have police officers who are our friends. Na walikuwa wametueleza pahali nilikuwa nipeleko katika cell, kulikuwa na two people. And we know this and we can substantiate. Two people ambao walikuwa wamepatikana na makosa ya juu sana. Nilikuwa nipeleko hapo na halikuwa kwa nia mzuri. So I want to say I am very, very grateful that I'm here talking, and I want to thank the people of Murang'a for standing up with what Matiba used to say. Let the people decide. Sure. What we can decide, mimi ni tati, but not a government officer. Mwenye tuli campaign akapewa kazi. Sasa kazi yake is to intimidate many of us who sold, used our savings to make sure we are where we are. Na mimi ni mtiifu, na nikitakikana pahali popote, I want to request, don't even set those GSUs. Nitajisalimisha hapa. Na hayo mengi, tafadhali mnaelewa siwezi ongea sana saa hizi. Because one, I'm terrified, sijalala, na I'm very, very, mimi nasikia baya sana. Kwa sababu najua hii ni kisiasa, ukinitaka kisiasa, nipate hapa Kiharu. But don't use our instruments to intimidate me. Kwa sababu, mimi nasimamia hawa watu wote, na wanajua kwenye tuko. Thank you. Yeah, nisema ya kwamba kwangu imekuwa a long journey kwanza wakati nilianza kusikia na kuona kuna bunduki ya kwamba rafiki yangu yule yule anaweza kuwa ndani. Na wakati hiyo kisanga nilipofanyika wakati wa Sunday niweza kumwongelesha mheshimiwa nikamwambia ajichunge kidogo hawa watu siwaamini. Na nyumbaye alipoenda kule kwa talk show nikaenda nikamuona na tukajaribu kupanga
na nilifurahia venye alisema yeye hata jificha atafanya kazi. Na nisema ya kwamba hakuna hata siku moja my friend Dede Nyoro ameenda akajificha, amekosa kufanya kazi yake. Jana alishinda kazi ya CDF, akaenda pande ya Kiangage, akaenda pande ya Kahuya, na nyumae jioni akakuja katika hicho kipindi. Na pale juu walipokuwa katika hicho kipindi tulikuwa tunauoga ya kwamba kunaweza tokea mushiki, patokea vurugu. Maafisa walikuwa na ukali mwingi sana, wakakuja wakavunja mpaka ile tunaita kioo cha dirisha magari yake, wakadeflate hiyo gari yake, na wakasema wanataka kustorm. Uzuri tukaweza kuongea na wao, tukaelezea pana Dede ni mtu ambaye ni wa amani, wacha niye kipindi kimalizike niingie tutakuja naye. Diposa ni kweli baada hicho kitu kuisha tukaenda mheshimiwa akatoka nje na wakaanza wakampeleka kule juu. Na niseme ya kwamba ni kweli nimepata waliweza kunipigia simu wakinielezea kwamba wana drop hayo mashtaka, lakini ni vizuri pia tu na ile tunaita abundance of caution. Na diposa mheshimiwa kuja hapa tujionee kimasomaso ya kwamba ni kweli zimeondolewa, isiwe ni mtego. Inaweza kuwa ni mtego. Unajua kuelezewa yeye mheshimiwa sijui wakili ambia you are client hiki tumeondoka ni kweli, it is true, mimi nilipata hiyo report, but also from a cautious point of view nishakuwa ambiwa kuja hapa na ni mtu ambaye anafuata sheria. Ni vizuri hiyo. Pangu nitaelezea watu wa hapa Kiara ya kwamba mimi pangu nitasimama na Dede Nyoro kufa kupona. Niseme ya kwamba tulijuana kutoka kitambo, amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi sana, na mahali popote yuko katika mabrengo ambayo yuko, mimi pangu lazima nifuate. Kumbuka huyu kijana alikuwa chairman wangu wa CDF, na ile kazi tulifanya na yeye diposa watu wakasema watamchagua awe mbunge. Kama tungefanya kazi mzuri baya, sifikiri watu wa Kiaro wangemchagua. Lakini ile kazi tulifanya mzuri mpaka ambayo kwa hivi sasa anaendelezea, wananchi wa Kiaro wamefurahia sana, kuonyesha sisi pangu kama rafiki yangu lazima nisimame naye itokee chochote. Si mambo na kisiasa, si mambo na mlengo, yuko ako na haki ya kisheria. But my personally, as a personal friend, wajua tunasema ya kwamba a friend indeed is a friend indeed, isn't it? So unajua marafiki wako wakati unaanza kupata shida. Niseme ya kwamba nitamuelezea my friend ya kwamba hizi mashida ambazo unapitia kwa hivi sasa ndizo hufanya watu wale ambao wanakuwa vigogo wa siasa wapitie. Tunajua kwamba Uhuru Kenyatta na mdogo wake ambaye tunamuita naibu yake William Ruto wasipokuwa wangeenda ICC wangefika hapo, si ndio? So hii mashindo naendelea, usijua ni Mungu anakuletea ndio uweze kuendelea na uendelee kabisa. Na mimi kama rafiki yako I want to assure you nitakuwa behind you and I ensure you succeed. Na wale ambao wanakuletea hiyo madharau wajue sisi watu wa Murang'a, sisi ni watu ambao tuko imara. Murang'a County tunafurahia ni kwamba Dio County imekuwa ikitoa vigogo wazito kisiasa. Matiba alitoka hapa. Charles Robia alitoka hapa. Kumbuka ya kwamba watu kama Kiano wale viongozi vigogo. So mimi nafurahia kuona the new generation of leadership kutoka hapa Murang'a County ambayo inasimama inasimama kabisa, haiogopi, ni very courageous. Na for me I think that's positive. And we are there to support the youth of Murang'a, to tell them we support them. Okay, mheshimiwa, niko na maswali mbili. What if the charges are not read for mheshimiwa? And then, unaona kuna haja rais na deputy wake waitane mkutano kuona Jubilee ni kama sasa imegawanyika kabisa? Of course, when we get a clear understanding, which is very verified, of course, they are committed to us, but it's not written for, we shall be happy. And I'm sure Mheshimiwa will be happy, isn't it? Because to us, we want to ensure that the charges which have been leveled against him are baseless. They are not founded in any evidence law. We do not have an iota of evidence that shows my client was in any way involved in any criminality during that function. So for us, we want to ensure our client is set free and we are going to stand with him. As to the next issue, for me, I think that is best addressed by the principals of the party.
For me, I belong to a Jubilee party that is united, that is peaceful, that also that wants to ensure that Kenya prospers. Yes. And for me, that is what I want. I want to ensure Kenya becomes one, and that is the Jubilee party that you are taught. The only thing I also want to emphasize is that my friend here is a very strong supporter of Uhuru Kenyatta Muigai. Those people who are spreading propaganda, trying to frame as if there are factions which are not supportive of Uhuru Kenyatta, they are not talking the truth. Remember, for instance, during my wedding, my friend here was my best man, and he made some requests to the president. Eh? After we had a discussion, those things have been affected by the president. For instance, the Mukango bus, which we made a request, it has been given. We now know the road that the president promised to tarmac from Maragi to Midaga. Again, it is going to be tarmac very soon. So if at all the president is not our friend, surely, could he have done that? So the truth is, I want to assure everyone that my friend is a strong supporter of the president, and therefore let us not put any demarcation between him and his other political plans. Thank you. Yes, on the issue of the president and the deputy calling for truth. First and foremost, I think it is important for us to remind our government that actually this government should be serving the people. And serving the people is not bringing people who are innocent to court in the manner in which the Member of Parliament for Kiharu has actually been brought to this court. Why do I say that? And I said this before, that actually a Member of Parliament is somebody you can be able to reach. And our constitution and the law requires that if police have an issue with you, if there is an area that you may have entered into conflict with the law, that you be summoned, and until and unless you have refused to answer to the summons, it is absolutely nonsensical and unnecessary for the police to waste resources to bring an entire contingent, not one, not two, maybe four, and then ensuring that the Member of Parliament does not go to sleep while he had spent the whole day as Mwata has said in court. So I believe this government has some elements, and unless His Excellency the President and the Deputy put their house in order, it is obvious that there are people who have either been hired or people who are hell-bent to bring a split of the Jubilee Party so that governance of the country can become impossible, then take credit at the end of the term by saying that this government did not deliver. We want to support the government to deliver on the agenda for the Big Four. But it is not possible to do that if the members of parliament that will be relied upon to push the agenda of government in parliament actually will start being hunted and hounded from their areas of work. So what am I saying? I am sending a warning shot to one Fred Matiang'i, our Minister for Internal Security, who is sitting in that office courtesy of the people of Kenya, courtesy of our taxes. One, P.S. Kibishu, ambaye ni our Principal Secretary, Internal Interior Security. And actually the IG, because when you look at all this, the IG who is supposed to run an independent government agency, seems from the reports that have come from Mheshimiwa Kang'ata, seems to be operating under the directions of some political bigwigs somewhere. Hiyo haiwezekani na haikubaliki, because that office is supposed to actually deliver services independently without directions. And you know what? I am suspecting, and I have a very big feeling that actually the DPP, who lately we have seen he is working within the law and property, may not be part of this maneno. And that's why these charges are unlikely today to be leveled against Mheshimiwa Honorable Kang'ata. But the people of Kiharu, Mheshimiwa Dede Nyoro, the people of Kiharu, man, you guys, you have made the day for your Member of Parliament. I believe it is because you have stood firm behind him that people who thought
Didi Nyoro is a pushover that he can be crushed politically, that actually they are now reconsidering their position and their strategy. We want to tell them we are ready, either in court, we are also ready politically, because you will not intimidate us outside, out of the government that actually we put in place. This is our government, and we shall stood firm to actually support the government, but we shall also tell the government when it is wrong. We cannot now start allowing this government that was elected actually in a majority vote, by a majority vote, especially by the people of this region. We will not allow this government to go the old dark days of KANU era. If they do not, you know, one, the honorable member will tell us, because obviously he is intimidated, they are trying to intimidate him. But I know this guy, man, you know, he's strong, he's energetic. I think they will face the metal. And the people of Murang'a are known. Matiba was not a pushover. Yes. They never broke the spirit of Matiba, and I want to say I see that spirit in Mheshimiwa Dede Nyoro. Yes. They never broke the spirit of Bildad Kagia. Yes. They never broke the spirit of the freedom fighters, most of them who came from this. So if they don't bring the charges, we want an official communication. We want an official communication. And there is a way they can ask us to actually now go to the police station if they are not coming to court. Yes. We came to court as directed. Yes. If they are not coming here, they can send an official communication to us. Then we take Mheshimiwa Dede Nyoro to the police station so that we actually round up. And if now there are no charges, well and good, we shall proceed. But we do not want a government to waste our time. Yes. We do not want police to be used. Yes. Actually, we don't. Then really, we have very good officers. But you know, these are our officers. The political shenanigans. Eh? The political shenanigans in this country are known. And they are looking for a way of changing the direction of the people of Murang'a.